Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Badakum hamidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu ni katika imani, ikiwa ni furaha kwa mara nyingine kwa Al-Yatim Group kuweza kufuturisha ndugu zetu wa sehemu kama hii, ambao kwamba wamefurahi na wao kwa ujio wetu, kwa sisi kuweza kufungua mwadhini pamoja na wao. Ingawa mimi kama chairman wa Al-Yatim Group Sheikh Muhammad Abdi Yobo sikuweza kufika kwenye sehemu kama hiyo, lakini niliwakilishwa na naibu wangu ambaye kwamba ni Imam Yusuf hafidhahullah. Lakini la ziada ni kwamba Mwenyezi Mungu awabariki sana ndugu zetu mliosimama kwa jambo hili, na iftari ya leo imefanywa na wale ndugu zetu, kwa kila mmoja aliochangia, kwa wale wa kutuma shilingi 100 na Mwenyezi Mungu atakabali sadaka zenu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Inshallah tuko hapa Al-Yatim Youth Project ya kufungulisha mwadhini kila siku zetu za maskani tofauti tofauti na misikiti tofauti tofauti. Leo mimi Imam Yusuf ambaye ni vice chairman wa Al-Yatim na mwakilisha Sheikh Muhammad Abdi Yobo, ampatikana na dharura kidogo, ameenda darasa mpaka sasa hajarudi, na akaniamrisha nimshikie hapa. Inshallah niko na mmoja wapo wa kijana ambaye wa maskani hii, nampatia fursa hii atoe kalimatu shukr. Naam. Alhamdulillah rabbil alamin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye kushukuriwa. Anta subhana wa Ramadhani karim sawa makubul. Tunashukuru kwa kichaja alichotuletea kwa Ramadhani ya khairi na baraka zake. Leo ametuletea hichi, kesho atulete zidi mazidi zaidi ya hichi, na tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya khairi kwa ile alotuletea hichi. Amin. Leo ametupa hichi, kesho atulete zaidi ya hichi. Amin. Na Mwenyezi Mungu amfungulie kwa kila litakalo kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Amin. Sina mengi zaidi kubwa, napata shukrani kwake yeye na kwa Mwenyezi Mungu amzidishie zidi mazidi, tupate zidi kingi kushinda hicho alichotuletea leo. Shukrani, ndio maneno ya kijana. Mwenyezi Mungu akujalie kila la khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة.
حي على الصلاة.